tunakuomba kwa ratiba yako ngumu utupatie float kidogo, tupate nafasi ya kupresenti mkakati tuliouandaa kama wizara, ili upate baraka zako, tuende sasa kwa wananchi kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya mafanikio makubwa ya kutumia fursa ya AFCON kama sehemu ya kupata uchumi imara na kutangaza taifa letu katika uwanja wa michezo. Na kumalizia ambalo nitaka kusema pale mwanzoni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunaingia hapa MC kutangaza kwamba wewe ni kipenzi kidakidaki wa Simba, na mimi najua kabisa kwamba moyo wako hapo ulipo kwa majukumu ulionayo, kwa kweli Simba unaipenda. Na wale wenzangu wa Yanga wakikuona wamevaa jezi ya Simba, roho inawauma, na hasa kwa matokeo ya juzi ya kombe la Muungano, mioyo iliumia sana. Lakini mimi ni kuombe tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, endelea kuwa na moyo wa kuzilea timu zote, kwa sababu wewe ni kiongozi wa mfano na wala hujawahi kusita kutoa kauli zako za kuunga mkono pale timu hizi zinapofanya mashindano, hasa nje ya nchi yetu tunapotafuta ushindi wa bara la Afrika. Ni viongozi wachache ambao wanapojua nafasi ya kutofautisha kati ya ushabiki na utaifa. Pale Simba inapotafuta ushindi wa kuiwakilisha nchi yetu, huwa usiti unajitokeza hadharani na kuunga mkono, na pale Yanga inapofanya hivyo hivyo, huwa usiti unajitokeza hadharani na kuunga mkono. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa lile goli la juzi la Chama, wizara imeanza mchakato wa kuanza kuona taratibu za kumpatia uraia Clatous Chama kuwa mchezaji atakayeweza kuongeza tija kwenye upande wa timu yetu ya taifa. Chama anaonyesha uwezo mkubwa, amekubali kubadilika kutokana na wakati na mahitaji, na bahati nzuri Chama amechezea timu zote hizi mbili. Amechezea Yanga akaonyesha uwezo wake, kachezea Simba akaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimechomekea tu, utakapoona dokezo limekuja ofisini kwako, jua ni ule mwendelezo wa uzalendo wako wa kujenga Tanzania katika sura mpya ya dunia ya michezo.